Gavana wa jimbo la Embu Mheshimiwa Cecily Alile, ambaye pia tunamuita kama Mtito na wengine wanamuita Kalinda na wengine ambao wako na network wanamuita chair wa chama tawala cha UDA. Mheshimiwa women rep wetu Mheshimiwa WN, rafiki yangu, ndugu yangu, na ambaye pia ni party leader wa Kulino wote Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa wote wa County Assembly wakiongozwa na Mheshimiwa Speaker, viongozi wote wa serikali kuu wakiongozwa na PS wangu Bwana Kadesha, viongozi wa Huduma Kenya wakiongozwa na Bwana Mugambi, chair wetu General Mwaniki wa idara ya NYS na Director General Bwana James Tembur, na watu wote wa Embu. Mulearo lingi salimie kwa mkono. Asante sana. Namna hiyo nimefurahi kuja hapa na nimeletwa hapa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la huduma. Huduma bora sio favor tunawafanyia nyinyi kama wananchi. Ni jukumu letu kwamba nyinyi mpate huduma bora. Hiyo ndio jukumu ambalo mlitupatia wakati mlichagua Rais William Ruto na hawa viongozi wote, na tukapata nafasi ya kuunda serikali. Hapo awali unajua mmekuwa mkitembea kutoka hapa mpaka Embu. Sasa tukimaliza huu mradi, hii huduma zote, huduma ya ID, huduma ya birth certificate, na wale ambao wamechoka death certificate, mambo ya good conduct, mambo ya passport, mambo ya NHIF ambao tunabadilisha ikuwe social health, hayo yote utaweza kuyapata kutoka hapa Runyenjes. Wakati nilichukua hatamu ya hii wizara, saa hii ni miezi 6, exactly on the day it is 6 months since I took over this ministry. Katika hiyo miezi 6, hapo awali nilikuta tuko na huduma center 52 ambazo zimejengwa kwa muda wa miaka 11 iliyopita. Lakini kwa hii miezi 6 peke yake tulifungua huduma center kule upande wa Laikipia East, huko na Nyuki, na leo hii tunazindua the first huduma center ambayo pia itakuwa digital center. Yaani wale ambao wanataka kuja hapa kuchukua vitambulisho, kujileta hapa ni sawa. Lakini pia hapa tutakuwa na digital center ambao rais wetu ametupatia mwongozo ya kwamba tunaweza kufanya kazi kupitia mtambo wa kompyuta. So katika hii pahali sio tu kufanya kazi kwa kompyuta kupata huduma za serikali, bali pia kwa sababu tutaweka wifi ya bure hapa Runyenjes. Katika hii huduma, vijana wa hii Runyenjes wote wanaweza kuingia hapa wakafinya kompyuta, wanalipwa na wanaweka pesa kwa mfuko. Si tunasikia kitu kinaitwa Taptengele. Sasa Taptengele imekuja mpaka hapa Runyenjes. Sio lazima nyinyi mwende hiyo Taptengele. Na tutafanya hii kazi katika constituencies zote za Jamhuri ya Kenya kwa ushirikiano bila mwaambiwa kati ya Huduma Kenya, shirika letu la NYS na NGCDF, kama vile tumeshirikiana leo na Mheshimiwa Karemba katika kwanza hii maneno. Na unajua mimi hufanya kazi kwa pahali ambapo nimekaribishwa. Nikushukuru Mheshimiwa Karemba kwa sababu wakati tulikuja nao maono ya kushikanisha huduma na hii maneno ya dijitali, wewe ndio ulikuwa kwanza kusema ndio, na tukasema ya kwamba leo tukianza mwezi wa 4 lazima hii kazi ianze. Pia tutakapomaliza hapa, tuko na mpangilio ambao tumefanya kama Huduma Kenya ya kwamba hata zile shirika za kibinafsi kama ni mabank, masako, insurance, watu wa Safaricom, watu wa Airtel,
hao wote pia tutawapatia sehemu yao katika huduma yetu, ndio ya kwamba hata zile huduma za kibinafsi, sio tu za kiserikali, wakuja hapo tuwapatie nafasi. Mtu akitoka hapo, unatoka na mambo ya ID, unatoka na birth certificate, unatoka na good conduct, na pia kama ulikuwa unataka kufanya line yako ya simu unafanyia hapo. Ndio huduma, tushirikiane na sekta ya kibinafsi tuweze kufanya kazi pamoja. Na nikushukuru mheshimiwa, kwa sababu mimi niko na imani ya kwamba vile tumefanya leo, wabunge wetu wote chini ya mpango wa NGCDF watakuja tufanye, ndio kila sub county ikuwe na huduma yao ambayo pia iko na dijitali. Wale wa analog wanaingia analog, wale wa dijitali wanaenda pale wa dijitali, wale wa dijitali tunaomba pasta aombee wale wa analog, nao pia wavuke wakuja wapi, lakini hawawezi wakuja digital bila kufundishwa. So pia hapa ukikuja kuchukua ID ama kufanya application, tutakuwa na mafunzo. Tunakwambia wewe, kwa nini umekuja hapa na ungefanyia hii kazi kwa simu yako. So pia hii huduma digital center ya Runyenjes itakuwa ni kama shule ya kuwafundisha nyinyi jinsi ya kupokea huduma za serikali kupitia kwa simu yako. Kwa hivyo sio lazima kila wakati kuja hapa. Mapenzi yangu ni kwamba mtu ambaye atakuja hapa ni yule ambaye anataka kuchukua hiyo kitambulisho, ama yule mtu ambaye anakuja kufanya kazi hiyo taptengere hiyo dijitali hapa. Ni mapenzi yangu sisi zote tuhame, tutoke analog tuingie katika kanan ya kidijitali, na ambayo ndio itatusaidia. Hadithi ya pili leo ni mambo ya NYS. Zamani kazi kama hii tulikuwa tunapea makontrakta wanajikokota. Unasikia vile mheshimiwa Kalemba amesema kazi inaenda inasimama. Saa hii ile ambao tunaunda leo na tunaanza leo is a new revolution in this country. Hii National Youth Service hii ndio itakuwa contractor number 1 katika hii Kenya yetu. Mambo ya kujenga nyumba kama hizi, mambo ya kujenga barabara, mambo ya kilimo, mambo ya water pans, mambo ya dams, mambo ya kutengeneza nguo za kuuza mpaka huko nje, hiyo yote, na pia mambo ya viwanda, hiyo yote itakuwa chini ya NYS. Na unajua huko China, sababu waliendelea, walichukua makampuni, mashirika kadhaa ya serikali, wakayapea nguvu, wakawapea vifaa, wakawapea uwezo, wakawapea ujuzi, na ndio umeona China imeendelea haraka sana. Na mimi niko na hakika kwamba kupitia hii NYS yetu, hii Kenya kazi yote wanaifanya chap chap, inamalizika, tunasonga mbele. Tunasonga tukisonganga. Sio story moja, mwaka nenda, mwaka rudi. Kwa hivyo, wakati kama umesema ule contractor atakuja hapa, huo contractor amekaa hapo na wewe, anaitwa contractor number 1 National Youth Service. Na unajua rais ametuambia kwamba pia mwaka huu tutachukua vijana 30,000 kwa NYS. 15,000 vile MCO hapa ametuambia tushachukua, na tuliwachukua kwa ile njia iko na uwazi kwamba tulitoa ratiba ya wale vijana katika wodi zote 1450 katika Jamhuri ya Kenya. Kila mtu akiingia kwa uwanja alikuwa anajua hii wodi yangu itachukuliwa vijana wangapi. Sio kama hapo awali ambapo nafasi kama NYS zilikuwa zinachukuliwa na mabonyenye na wadosi na viongozi wakubwa. Saa hii chini ya uongozi wangu tushadhihirisha kwamba hivi ndivyo Kenya itakuwa kutoka hapa kwenda hapo mbele. Mambo ifanywe kwa usawa, mambo ifanywe kwa uwazi, bila udanganyifu. Hauhitaji connection ndio upate nafasi. The only connection you need is internet connection. You don't need any other connection. Ukipata tu connection ya internet, hiyo ingine kila mtu atakuwa na nafasi. Pia tuseme katika mpango wetu wa NYS, sasa hii tuko na vituo 22 units hapa Yata, pale Talbo, wapi na wapi.
Na katika hizo units vijana wengi wakitoka hapo tunawapeleka zile TVET. Na hizo TVET tumekuwa na gharama kubwa ya kupeleka vijana. Saa hii kila mwaka tunatumia bilioni 6 masomo hayo ya TVET. Na ni TVET ambazo zingine ziko mbali. Sasa mimi na Mheshimiwa Rais tukakaa chini, tukabadilishana mawazo. Tukasema kwa nini? Kwa sababu ameniambia kufikia mwaka wa 2027 lazima nichukue vijana 1,100 katika idara ya NYS training huko. Sasa hao vijana kwa sababu watakuwa wengi. Na unaona sasa hivi tunachukua, mwaka uliopita tulichukua 20,000. Tukiendelea na huo mtindo itanibidi nitafute bilioni 30 kugharamia hiyo masomo ya TVET. Na hiyo ni pesa ambao hatuna. Mnajua tuliachiwa madeni, si ati tunalia, lakini lazima tutumie mbinu mpya. Ndio sasa tukaambiana na rais, tukishirikiana na wale magavana ambao wamejitolea. Kuna zile tunaita vocational training center, na ambazo zingine ziko na wanafunzi wachache, hazina equipment, hazina mbele wala nyuma. Tushirikiane kuliko kutumia hiyo pesa mbali. Wale vijana ambao ndio hapa wakitoka training na national service warudi hapa katika vocational training center ndio tuanze kazi. Sasa rais akanituma kaniambia, hebu tafuta wale magavana ambao ni chap tuanze kuliko kushinda na story. Gavana wa kwanza kukubali hiyo story ni Cecily Muteti. Kaunti ya kwanza kuja hapa mimi kuzunguka kuziangalia ilikuwa ni hapa Embu, the first county. Vile nimekuja kuanzia hii huduma digital hapa Runyenjes katika Embu. Vile nilikuja nikaanza industrial park pale Mashanga hapa Embu. Yani Embu ni county number 1 katika serikali yangu. Kama ni aje? Sina mna hiyo. Sasa nikazunguka nikaona kama VTC ingine hapa inaitwa Karurumo. Sasa hii Karurumo nikaenda nikaangalia ile kibao ya kufungua. Nikaona hiyo Karurumo, na mnaniona mimi mzee sasa. Mimi mgeni ndiye mkuru. Nikaona tulizaliwa mwaka moja na Karurumo. Wakati Mheshimiwa marehemu Kamwithi Munyi alianza hiyo hapo miaka mingi iliyopita. Sitaki kusema ni mwaka gani watoto wasitoroke, lakini ni zamani sana. Lakini niseme hizo VTC zote 26, sababu tunaweka framework. Tumeomba msaada kutoka kwa University of Nairobi tufanye model, the business model ya hizo vocational training center. Sasa hizo za hapa tukimaliza tutasaini MOU na gavana wetu. Halafu mimi hizo 26 hazitakuwa zinaitwa VTC. Sasa zitakuwa NYS VTC mashinani. Ndio tukuja hapa. Tukianzia na hiyo Karurumo, ile ya Kangaru, nikazunguka mpaka huko Siakago, na tukaona hizo zinafaa. Kwanza tulete equipment. Hiyo mimi na rais tutatafuta. Gavana ataendelea kujenga workshop, na sisi na rais tulete equipment, tulete walimu, tulete mambo ya mtihani, na sana hata hizo 26 kama Karurumo zitakuwa pia digital hubs, ndio hata wale vijana ambao wako. Na kwa hivyo niko na furaha sana ya kwamba kila kitu ambao mimi na fikira zangu, unajua wakati mwingine mimi nakuaga damu moto, testing ya hizo idea zangu inakuaga Embu County. Nikushukuru gavana kwa sababu hakuna siku hata moja ambao ushanifungia mlango katika hii county. Kutangaza industrial park, rais alipokuja pale tulikuwa na expo SME, tulitangazia hapa na tukaanza hapa Mashanga. Mambo ya hiyo BTC nilianza hapa, na leo mambo ya huduma jitume ama hii digital tutaanza hapa katika Embu. Na nimeangalia na nimeuliza, nikaambiwa ya kwamba hapa Mashanga kazi inaendelea kwa kasi sana, na sasa tutapata shida nyingine kwamba sasa industrial park imejengwa, mazao yako wapi? Ni muunge gavana Ipili amesema nyinyi mrudi kwa mashamba kutoka Runyenjes, kutoka Manyata, kutoka Mbere zote mbili, na hata mkiweza
zingine mnavuruta kutoka upande wa Tharaka Nithi. Hata mkichanuka zingine zinapanda kutoka Kirinyaga. Ama namna gani? Kwa pera tiweka hatia tiko koroka, si ndio? Ndio nyinyi mkue mbele. Lakini pia hata mimi nitachangia katika hiyo story. Tumeongea na huyu gavana, tumeongea na waziri dadangu, waziri Malonza, tumeongea na jamaa fulani anaitwa ni CEO wa Talda, na tumesema hii Talda tumeongea na wao. Na tutakuja hapa kama NYS watukodishe shamba ekari 10,000 tuweze hata sisi kama NYS to set up unit number 23 ya NYS ikuwe hapa katika Embu County. Sio ni habari nzuri? Sasa hawa matinga wangu wa NYS wakufika hapa, maembe, mambo ya dengu, gwase, doma, ndio industry yetu ya mashanga isikoze mazao. Lakini hiyo hatuwezi kufanya kwa nguvu. Tutafanya mkitupatia ruhusa. Mmetupatia ruhusa, tukuje tufukuze njaa hapa. Na hii idara yetu ya NYS ndio itatufanya tukue na food security in our country. Tutalima huko Tana River, tutalima hapa Talda, hapa Embu, tutalima mpaka Wajir, tutalima mpaka Isiolo, tutalima mpaka huko Kilimon. Wiki jana nilikuwa huko Busia, tutaongoza mambo ya kulima mchele na mambo ya cotton, mambo ya sunflower, mambo ya soya, mambo ya all those edible oils. Tutaongoza sisi tukishirikiana na mashirika mengine kama shirika ya irrigation. Na ni kwa sababu sisi tuko na deni yenu. Mliamuka mapema mkatuchagua. Na mimi kwa niaba ya rais na serikali yetu niwahakikishie, we will not let you down. Hatutawaangusha. Na mtuamini jameni. Si nyinyi ndio mlituchagua? Si mlikuwa na akili timamu? Si mlikuwa ama mlikuwa mmerara? Mlikosea kweli? Kuna vile mlikosea? Mimi niwahakikishie that the William Ruto government will not let you down. Na hizi kazi tunafanya tutaendelea. Hapo tu, hapa juu karibu tu mtaanza kuona matunda. Si umeona shilingi? Si umeona shilingi vile imepata nguvu? Na mambo bado. Mambo bado. Ila nikitaka nikimalizia ni kuuliza wafanyikazi wote wa serikali, ma-PS, magavana, ma-CS wenzangu, tafadhali leo hii tumebakisha miezi 40 ndio turudi kwa uchaguzi. Miezi 40. Gavana Balile, ukienda bank kukopa pesa useme upatue miezi 42 kulipa, utaambiwa no, your contract is less than that. Umebakisha miezi 40 peke yake turudi kwa wananchi. Kwa hivyo tuweke nguvu wana PS. Au PS ni wangu. Nasikia ni wa hapa Embu. Lakini PS tuko na story. Kuna kijana mmoja nimeona anakaa kama ako 30 years old. Anafanana na wewe. Na nasikia ulikuwa hapa 30 years ago. Sasa alipa mali. Naona hapo kuna kasuri. Wewe kijana, wewe ukae hapo, tutapitia pale PGH tufanye DNA kidogo na ndio tuweze kufanya. Na kwa hivyo ndio nimesema viongozi wote wa serikali, mawaziri, ma-PS, mimi kando na hii kazi ya NYS na hii kazi ya huduma, nimepewa kazi na rais pia inaitwa performance and delivery. Kazi ya performance and delivery ni kuangalia utendakazi wa idara zote. Na kuanzia mwezi huu wa 4 kila mwezi nitakuwa natoa ripoti kwa cabinet vile utendakazi huko. Na sababu mimi ni mtu wa ukweli, nikitoa kwa cabinet sipia niwaletea nyinyi mjue tunafanya kazi namna gani. Ndio hata nyinyi mtufanyie mtihani. Kwa hivyo wale wataka kulala, mimi yangu ni kuuliza, tuliambiana tutafanya hivi. Tumefanya hatujafanya? Tulisema hii barabara tutajenga. Tutajenga hatutajenga. Tulisema tutaletea hawa watu maji, Lupingazi na hizo project zingine. Hiyo kazi yote ya kuangalia mambo ya afya, mambo ya nyumba, mambo ya shamba, hiyo iko chini yangu na nitakuwa natoa ripoti kila mwezi kwa rais ndio tupige watu wengine kiboko. Na nimaliza kusema viongozi wa hapa Mount Kenya pia tuko na deni hawa watu.
44% ya kura ya Rais William Ruto ilitoka hapa katika Mount Kenya region. Ni sisi tumepewa kazi. Rais amemaliza yake. Sasa ni sisi tukuje tukue maendeleo tuletea wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si Rais ametupatia kazi? Si alitupatia AG wetu Muturi? Si alitupatia Kindiki? Akatupatia Linturi? Akatupatia Njuguna Ndung'u? Akatupatia Alice Wahome? Akatupatia Rebecca Miano? Akatupatia Maso Wanjao? Akatupatia yule Zakaria Mwembu Jeru ule wa maji? Sasa tunamuuliza nini Rais? Si sisi sasa tukuja hapa tuache uvivu, tuache uzembe, tufanye kazi, tusiwaangushe wananchi na tusimwangushe Rais. Na unajua hakuna unity ama umoja mwema kuliko kuungana tukifanya kazi. Kuungana tukiulizana, hawa wananchi walituchagua, hawa wananchi tuliwaambia barabara, hawa wananchi tuliwaambia ajira ya hawa vijana. Sasa hiyo ajira tumeileta, tuseme ndio tumewaletea pale Mashanga, ndio vocational training center zetu 26 hembu zimeamuka, ndio tumeleta huduma jitume, ndio hiyo barabara ya PI tunafuatilia. Hiyo ni deni tuko nayo yenu na lazima tuwafanyie kazi. Nasikia wengine wakisema tuungane, tushirikiane, kuna hatari. Ile hatari kubwa iko ni hao wananchi kukosa chakula. Ile hatari iko ni hao wananchi kukosa barabara. Ile hatari iko ni hao wananchi kukosa maji. Ile hatari iko ni hao vijana wengi tunatoa katika mashule yetu na vyuo ambao hawana mbele wala nyuma, hawana matumaini. Kama muungano ni wa kufanyia hiyo kazi, ndio. Lakini kama muungano ni wa kutafutia watu wengine majina, bwana mkubwa, kingpin, nini, hiyo tumekataa. Tunataka umoja wa kufanya kazi, umoja wa kuulizana shia ya hawa wananchi, ya maendeleo, ya shule, ya maji, ya technical institute, ya industrial parks, iko wapi? Hiyo ndio story tunataka. Na unajua hii bajeti tumebakisha miezi 3. Tumebakisha miezi hata chini ya 3. Tuingie ya ile ya 24-25 na 25-26. Kutoka hapo ni filimbi. Kwa hivyo tatuna wakati wa story ambazo hazina maana, kuungana kufanya, hiyo ni upuzi. Ile tunataka saa hii ni tuungane, tuulize wananchi hawa kama deni yao ile bao iliyowafanya watupatie kura 44% kama tumelipa ama hatujalipa. Hivyo yalo itu. Na nimemwambia huyu director general NYS, tumemwambia kwamba tuna vijana 1700 na kitu ambao wamehitimu miaka 4 katika idara yetu NYS. Hawa ndio watafanya kazi hapa. Na mimi najua hakuna haja ya kutoa vijana kutoka Kungile. Hao vijana hapa Runyenjes wanatosha. Ya pili, kama kuna mtu wa Manyata ambaye anataka tufanye hivyo, pia tutaenda kwake. Mheshimiwa Mkunji, mlango wangu uko wazi. Mheshimiwa Roko, Mheshimiwa Murioki, mlango wangu uko wazi. Nyinyi pia msome kwa Mheshimiwa Kalembe. Ameweka kiwango target hapo na nyinyi mfuate. Hakuna kona hata moja siko tayari kuenda. Na ndio vijana wetu wapate kazi. Nitoleka ndio huo ndio. Ado tunamoka na nyuka kana ngome huko ya ndio. Ado tunamoja tele kana ngome bodo ndio kwa kama ndio. Na mumo wa bio tabadali tikai kama nayo na huko nayo. Na hiyo mbona nime na mwekele kazi sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri, mgeni wetu rasmi. Nitaomba sote kwa heshima tusimame. Sote tusimame tafadhali. Wale bado wameketi na subiri tusimame sote ili tuweze kumaliza sherehe yetu rasmi kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya. Wimbo wa taifa. Asante sana, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wameshiriki. Nikiwakumbusha kwamba shukrani waziri wetu, nilipokuwa nikitazama